Karibu sana bwana ofisa hapa Mvao Kikumini Ward, Makueni County. Mimi naitwa Mama Ndanu, mkulima wa maembe. Nimekuwa nikilima maembe kwa miaka mingi, umekuwa ukinisaidia. Lakini kwa sababu mazao yangu naona yakienda chini, naomba uende ukanisaidie, uende ukanipatie ujuzi zaidi ili nipate pesa zaidi. Asanti Mama Ndanu kwa makaribisho katika shamba lako. Najua tumekuwa na wewe safari hii na hata mapema. Tumekuwa na wewe katika kilimo na nashukuru umetoa sababu ambazo zimekuwa ziki hujafurahishwa na shamba lako. Maembe yako hayajatoa marudufu kama vile ilikuwa inatoa zamani. Na najua kuna sababu ambazo tutaongea leo. Na utashukuru kwa sababu mwishowe utaweza kusafisha shamba lako na kuwa vizuri. Mimi naitwa Charles Ndungu, ofisa wa kilimo Makueni. Na kazi yangu ni kufundisha wakulima mambo ambao ni ya kutunza maembe ili iweze kuwaridhisha na iweze kutoa hata marudufu katika mavuno na hata aweze kupata faida na mauzo mazuri akipata utajiri kutokana na maembe yake. Kuna sababu tatu ambazo tutaongea siku ya leo ambao ni sababu kubwa kama Mama Ndanu akifanya na tukifundishana nyinyi hata nyinyi mtafanikiwa na mtatoa hata maembe zaidi. Mama Ndanu na wenzangu wakulima, usafi wa shamba katika kutoa uchafu tunaita weeding, kutoa zile kwekwe katika shamba lako ni muhimu sana, kwa sababu kwekwe hushindana na mmea wako katika kupata rutuba katika mchanga. Inatumia ile rutuba ambayo ingetumika kutengeneza maembe, na inapotumia na haisaidi wewe, baadaye unapata maembe yako ni madogo ama ni machache ama kabisa hakuna, kwa sababu chakula chote cha mti kilienda na kwekwe. Ni lazima tuondoe kwekwe mapema kabla mvua. Ni lazima tuondoe kwekwe baada ya kuvuna maembe yetu. Ni lazima tuondoe kwekwe ili tuweze kufanya maembe yetu yawe hata safi katika soko. Na pia makwekwe hutolewa kwa njia nyingi. Unaweza tumia mkono na jembe na panga kutoa kwekwe zote, ama upige dawa katika shamba lako. Na ukishafanya hivyo una faida tatu. Ya kwanza, maembe ni makubwa. Ya pili, maembe yako ni safi. Ya tatu, una pesa mingi marudufu kama vile Mama Ndanu ulisema, utapata mafanikio hata zaidi katika kilimo chako cha maembe. Jambo la pili ambao tume katika kilimo cha maembe, na ili tutoe nafasi kwa huo mti kutoa mazao mengi zaidi, ifikapo Januari, Disemba na Februari umevuna maembe yako na kuna sehemu ambazo zilikuwa zimebeba matunda katika mti wako, hayana faida tena. Kwa hivyo ni utoe hizo sehemu, na tunaita kwa Kiingereza pruning. Pruning ni kutoa hizo nafasi ambazo zilikuwa zimetumika msimu uliopita ulipovuna, halafu uzitoe, upatie nafasi sehemu zingine mpya zianze kutoka, na ili uweze kutayarisha mti wako kutoa maembe zaidi msimu unapokaribia. Mvua itakapoanza kunyesha, ikiwa hujatoa hayo majani ambayo ilitumika, inakuwa mti ni mchafu sana, hauna usafi. Kwa hivyo usafi sehemu ya pili ni kutoa hizo sehemu ambazo ni kama kuni katika mti wa maembe, na nafasi hiyo inapatia nafasi miti kuchanuka, matawi mapya yatoke, maua yatoke, matunda yatoke, na uweze kufanikiwa kupata hata maembe mazuri na masafi wakati itakapofika wakati huo. Hiyo ni kusema ya kwamba mkulima kama Mama Ndanu hakufanya hayo, hakufanya pruning, kwa hivyo hakupata faida ya hiyo pruning. Faida ya pruning ni hiyo nimesema, unapata maembe mazuri, maembe makubwa, maembe matamu, na maembe ambao ni mengi kwa mti. Unaweza hata fikisha 150 kwa mti. Mti huu ambao tuko nao unaweza patia Mama Ndanu
matunda 150 mpaka 200 kwa msimu. Asipofanya hivyo atapata matunda machache sana. Hivyo ni kusema ya kwamba hatapata faida na itakuwa bure. Jambo la tatu katika shamba la maembe ni kutoa ile uchafu ambao umepatikana kwa hiyo shamba na kuitoa mahali pale karibu na mti na kuitupa mahali pengine. Kwa sababu ulipokuwa unavuna kuna maembe yalianguka, yale matunda yalianguka chini ya mti. Unayaondoa, unayakusanya, unaweka kwa kifaa fulani kama bucket na unayabeba, unayapeleka katika shimo ambalo umechimba katika kona moja ya shamba. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Ni ili kama kulikuwa na magonjwa, wadudu ambao walikuwa wamesababisha hayo matunda kuanguka kutoka kwa mti, yanaweza endelea ama kuenezeka katika shamba lako, uyaeneze kutoka kwa mti moja mpaka kwa mti mwingine. Kwa hivyo ili kusimamisha kueneza magonjwa na wadudu katika shamba, ndio tunachukua haya yote ambao ni maharibifu, haya yote ambao yameanguka, na tunayatoa katika shamba na tunayapeleka mahali panapofaa. Ya pili ni ile sehemu ambao zimekauka katika shamba, zile tuliprune katika sehemu ya pili. Ile pruned material ambao tulitoa, pia tunaitoa yote, ni kama kuni. Tunaitoa, tunaipeleka, tunaweza tumia nyumbani ama tunaweza peleka mahali pengine tuyachome yaondoke katika shamba. Ni kwa nini? Pia kueneza magonjwa na wadudu, hiyo inaweza leta hasara katika maisha ya mkulima katika maembe. Hivi ni kusema ya kwamba usafi wa shamba, ukishaondoa haya uchafu yote, ukishaondoa haya miche sehemu ambayo ni kame na zimekauka, umeziondoa na shamba limeanza kuwa ni safi. Leo tumeongea mambo matatu ambao ni muhimu katika kilimo na kuzalisha maembe katika sehemu hii ya Makueni sub county. Ya kwanza tukasema ni makwekwe. Kuondoa uchafu katika shamba, yale majani ambayo hayafai katika shamba, tunasema hiyo ni weeding. Ya pili ni kutoa ile sehemu ambazo zilikuwa zimechoka, ni kuni katika mti. Unayaondoa yote, tunasema ni pruning. Unayaondoa, unayapeleka mahali panafaa. Ya tatu, yale maembe ambayo yameanguka, yale ile uchafu kwa shamba, unauondoa karibu na mti na unaipeleka mahali ambayo panafaa. Hivi ukifanya, kuna sababu tatu utapata. Utapata maembe masafi, maembe mengi, na utapata hata sehemu ya shamba yako ikiwa kitu kizuri cha kuonekana. Katika Makueni tunasema maembe ni mali. Kulima maembe ni kulima mali, ni kupata faida. Na hii ni kusema ya kwamba unapofanya hivyo katika Makueni unapata pesa kama mkulima, unapata pesa kama mwananchi wa Makueni. Na hii ni kusema ya kwamba utakuwa tajiri, utaongea, utakuwa na sauti. Sisi katika hii kazi tunaifanya katika Wizara ya Kilimo Makueni County. Unaweza kutupata katika ofisi za ward, katika ofisi za sub county, hata katika makao makuu pale wote. Na pia unauliza sehemu ambao ni ya kilimo, kilimo crop, sehemu ambao ni ya kilimo, ambao ni kilimo cha si cha kwa mifugo, si kwa veterinary, lakini kwa kilimo cha mazao, crop directorate katika wizara yetu ya kilimo. Asanteni sana, Mungu awabariki.